Father! I'm going to... Oh, just let him go. Oh, that's amazing! What a coincidence! Can I help us at Tobe? Ude manita mi marai! Kutokara chuga pili ushanga bahari ya parastam mimi. Na mpaka sasa hivi kwa shilingi milioni 10. Na mimi ninachosubiri ni wewe tu kuniambia ili tukafanye biashara. Wow, na fresh.